Najua utajiuliza inawezekanaje asali ya Unyanyembe Tabora kupatikana kwenye shubiri na asali hiyo ikaendelea kusalia na ladha yake. Mtazamaji, ili kuthibitisha fikira hizi, naomba uendelee kukodoa lako jicho ya ujionee mwenyewe. Na ndivyo ambavyo tumeifunga safari ya moja kwa moja kufika eneo la Deep Sea baharini ndani ya jiji la Tanga nchini Tanzania. Tumeweza kushuhudia moja kwa moja hiki kisima tokea miaka na miaka. Kisima ambacho kwa kifupi zaidi, mtazamaji wa Thinkers TV, kinatoa maji ya chemchemo lakini pia kipo ndani ya bahari. Fursa ambazo zinapatikana katika eneo hili, watu hutumia maji haya kama mamantilie, wengine wakioshia vyombo, wengine wakioga, wengine wakinawa, kutokana na maji haya ambayo yana ladha yake, hayana chumvi. Na ukiangalia kisima hiki kiko ndani ya bahari. Ilikuwa ni chemchemu hai imejitokeza bila kujengwa kama hivi. Lakini baadaye sisi tulikuwa wafanya biashara wa samaki. Mmoja hapo ni mimi. Nilikuwa graduation bado na miaka 20-22. Leo na miaka 56. Shanfahamu. Alikuja Mchina akasema, akaja akateka maji kwenye chupa, akasema ngoja nikayapime. Akaenda kuyapima akasema haya maji ni salama na mnaweza kutumia, kunywa, kupikia, hayana matatizo. Na ajengea iwe historia yangu, naacha memo, akaacha historia yake Mchina au amali yake kwa Mungu. Katuachia sisi wa Tanzania, watu wa Tanga tutumie, watu wa Deep Sea. Paka leo tunatumia. Fursa ambazo zinapatikana katika eneo hili, watu hutumia maji haya. Kama mamantilie, wengine wakioshia vyombo, wengine wakioga, wengine wakinawa, kutokana na maji haya ambayo yana ladha yake, hayana chumvi. Na ukiangalia kisima hiki kiko ndani ya bahari. Kwa jina inaitwa Sara Stefano. Ni mama lisha kwa soko la samaki Deep Sea. Kusema kweli kuhusu kile kisima sikijui historia yake, ila nimekikuta tu kama hivyo kilivyo. Ila tunashukuru sana, kinatusaidia sana kwa mama lisha hapa chini. Asilimia 100%. Kwa sababu gani? Yale maji yanajaa lakini hayana chumvi na yako baharini. Kwa tunatumia kuoshea vyombo. Ndio asilimia kubwa, lakini kwa kuwa maji kwa kupikia tunatumia maji mengine, tunatumia kwa juu, tunachota kwenye mabomba. Hali ya usalama ipo kwa sababu kuna pipe hapa zinatoa uchafu. Hauwezi kukaa. Sababu alafu na maji ya bahari yanajaa, yanaondoa uchafu vile vile. Alafu yanabakisha maji safi. Mimi nilishangaza kwa sababu gani? Kiko baharini afu hayana chumvi. Na bahari ina chumvi. Hapo ndio kinaponishangaza mpaka leo sijapata jibu. Kuna kipindi maji ya chumvi yanapojaa yanazidi na yanakuwa haya yamechanganyika na maji ya chumvi. Tunaacha kisha toka maji ya chumvi, tunaacha yapoe, yanakuja maji baridi vile vile. Eneo hili wanashangaa kutokana na chemchemu hai aliyoileta Mwenyezi Mungu zawadi kwa Deep Sea. Mungu kwa kweli, duniani vya kustaajabisha sio magorofa tu wala magari.